kama unaishi kwa familia mahali unasaidiwa, labda ni mfanyikazi, ama labda uko pale labda ulizaliwa nje ya ndoa, ama labda tuseme kingine, wenda mamako alikuja na wewe hapo. Just limit your expectations. Don't expect too much. Maybe you're an orphan, umechukuliwa na mtu kuishi kwake unasaidiwa. Don't just expect too much from such people. Ridhika na kile kidogo anakupatia. Ikiwa mtu amekuchukua na kaa kwake na atoke siku moja na watoto wake aende kununulia vitenge, wewe asipokushonea kitenge. Just understand. Accept kama atakuletea katisha tama shati. Just accept that na upende hiyo, ufurahie hiyo. Be thankful for that little umepewa. Mtu amekuchukua, kwa mfano wewe wazazi wako walifariki, waliaga, wewe ni yatima, amekuchukua aishi na wewe kwake, kwa fedha zake amekupeleka shule very expensive. Lakini the only things, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo lazima afanyie watoto wake, kuonesha kwamba kuna tofauti kati ya wewe na wao. The children will always want to feel to be felt special. Mzazi lazima aoneshe watoto wake kwamba anawapenda, sababu watoto wake lazima wanajua kwamba you are not a member of the family. And especially wakiwa angali young, you know, wakishamachua kidogo, the story will be different. Wakishamachua kidogo, they'll also understand kwamba baba ni mzuri, sababu takana ajaribu kuwa neutral kwa sisi wote. But you know, when they're still young, they'll always wonder why you should be too fair to the other one and not to them. Those manishi kwamba takana ukubali mateso, lakini just lower your expectation. Don't expect too much. Expect little. Kile kidogo unapewa, shukuru. Usipopewa, don't start rioting kwa wenyewe. Hapana, anza maandamano kwa wenyewe. Usianza maandamano kwa wenyewe. Just calm down. Just calm down. Tosheka na kile kidogo ambacho utakumepewa. There's a time will come. A time will come when they'll appreciate your presence. A time will come when we'll also appreciate kwamba these people walichukua responsibility kubwa sana kukulea wewe na kufikisha mahali ambapo umefika. You know, somebody just sustaining you ukiwa mpaka na kwa maisha yako. You've been eating their food, sleeping on their beds, they've been housing you. I believe you should know how expensive a house is. Kwa mtu kukuweka kwa nyumba na kusustain all that time mpaka ufike umri fulani, just be thankful. And if you're one of those people who were raised na mtu ambaye hakuwa familia yako, no matter how much haku treat same na watoto wake, find a day to thank that person. Mshukuru, mshukuru. It was not easy. Si watu wengi wanaweza. Enda mshukuru. Ni vile tu kwamba hakuna vile angekupenda wewe kuliko watoto wake. Tumia akili. Hakuna vile angekupenda wewe kuliko watoto wake. Kwa hivyo, just try and forgive. Try and be neutral. Acha hasira nyingi. Just understand. Hata ukikuwa in such a situation, you can never give 50% of love kwa mtoto ama kwa mtu mwingine na mtoto wako. It can never be 50-50. It can never be 50-50. That is very, very important.